Sanguine ni mchangamfu kila wakati na ni mtu hapo wanasema kwamba uwezo alionao. Ndio. Ani uwezo ulionao. Ni watu gani hao? Group O. Okay. Kila wakati na ni mtu sababu pia wewe kuna watu kuna nani ameelewa wewe jamani? Kuna mtu hajaelewa kitu, kuna kitu kiko sawa. Okay, sawa. Hii ni personality. Yeah. Ni personality ya Sanguine na hawa watu ni mara nyingi ni group B. B hiyo. Kila wakati ni mchangamfu. Ni mtu wa kuongea na kila mtu. Uwezo alionao. Atulii sehemu moja. Anapenda safari. Kusifia na kutia moyo. Anapenda kusifia na anapenda kutia moyo. Rafiki wa wakubwa na watoto. Mwongeaji sana. Ni mwongeaji sana. Mwenye kuhurumia sana watu. Anapenda kuhurumia watu sana pasipo nini? Sababu. Mkarimu na mtoaji sana. Mkarimu pia ni mtoaji. Sasa tulia. Sasa mwenyekiti wa mama lazima ujifunze kitu kwa mama unaoongoza. Unajua sasa huyu ni mtoaji au sio mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika mchungaji lazima ujifunze. Kadhalika shemasi ujifunze. Kadhalika mwinjilisti kiongozi ujifunze. Watu unaocheza nao ni aina gani? Je, ni watoaji? Kwa sababu mtu wale group wake fulani anakuambia, mimi ndakunulia gari. Umuoni. Akifurahia. Kama anaenda mfukoni anatoa zote anakupa hizi hapa. Ila akiwa hana unaweza kufika nyumbani kwake akawa anahangaika muda wote tu. Atamani atabebe vitu vyote akukabidhi kwa fulani unayo. Ila akikuahidi hakupi. Ana uwezo wa kuahidi mambo makubwa. Ndio ameombiwa hivyo, ni mtu mkubwa. Umeelewa? Kwa anaweza kutoa kamili. Mimi naweza kama ni mwanamke sasa umekutana na huyo mtu sasa wewe mwanamke umekutana na huyo mtu anatakiwa kukutongoza. Anakuambia mimi nakupa dunia. Hati zote nazo. Wewe sasa kichwa linakuwa bili kubwa. Mimi hata mwanamke. Alafu ukimwomba hela 10,000 anakupa laki. Na hela kumbe hela zenyewe kupigia hesabu huyu nani ishafika tu 600,000 nimempata. Ukimwomba 5,000 unasikia 30,050. Unasema jamani nani huyu? Hafu muda wote anakuuliza umekula? Umekula? Ndio. Na unaambia sijala. Yes. Hakisa chakula wewe. Unajua wewe ni wa samani. Ndio. Kumbe ni kwa sababu damu yake. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watoto wako uliowazaa ni grupu gani na damu? Lazima ujue tabia zao. Amina. Lazima ujue. Ndio. Tuendelee mtumishi wa Bwana. Mwenye kuhurumia sana watu, mkarimu na mtoaji, anajali na kusaidia bila sababu, mwenye furaha wakati wote, mwenye hisia nyingi. Yaani unaweza kufika pale kwake, unalia naye akaanza kulia. Ndio. Yes. Unaongea unambia yes. Ndio. Alafu kimaliza sasa tutatue tatizo, anakuambia ni jana tu nilitoka kutoa hela. Yes. Sasa kama uko unajua nisaidie, kwa nini unaamua kusikiliza shida yangu? Ndio. Hali ni mtu mwenye hisia nyingi. Hali mpaka unaweza kusema tupo nayo pamoja. Yes. Amen. Hao watu hao. Ndio. Hao watu hao. Yes. Ndio damu ya Petro. Ndio. Bwana, ninazopanga mbili hapo. Bwana, hata gerezani tutakwenda wote. Muda ulipofika. Simjui. Sijui hata msemao. Ndio. Unakuja kugundua kumbe sio kila anaitika amina ameitika amina, wengine wameitika amna. Yes. Ndio. Wanga watakuja maombi amna. Wewe unajua ameitika amina. Jifunze wewe. Sio kila anayekwambia tupo pamoja. Ndio. Yesu akasema utaona niheshimu kwa vinywa vyao lakini mioyo yao ipo mbali. Kwa maisha yako unahitaji upate mtu ukipata tatizo anakwambia
tutafanyaje, sio utafanyaje. Amen. Jifunze Mungu, jifunze kwa Mungu. Roho Mtakatifu yeye ni mwalimu duniani hapa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ni nzuri. Na nikwambie hiki, ni mwalimu duniani hivi. Amen. Hapa duniani ni mwalimu wetu, yes. Ni msaidizi wetu. Lakini mission ya kwanza ilianzia kule. Mungu Baba ni pendo. Amen. Anayekupenda atakulinda, akaleta damu, akamleta Yesu. Yes. Yesu akasema sitaacha ninyi yatima, naja kwenu nitawaletea msaidizi mwingine. Ndio roho kweli. Amen. Atakuwa kwenu na atakuwa ndani kwenu. Amina. Wanafanya kazi shirika, timu. Yes. Kwenye mahusiano usipokuwa pamoja na mwenzako, kwenye biashara, kwenye huduma, kokote hakuna chochote kinachoendelea. Ndio. Na sio mjifunze kuwa teamwork. Fanye kitu kwa umoja. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umoja ni nguvu. Yes. Leo umeshindwa kufanikiwa kwa sababu sio kana kwamba ndugu zako wameshindwa kukufanikisha. Ndio. Kuna mtu unahitaji tu upate tu $100,000 ukaanzia biashara. Yes. Kama ni ya mama ntilie, kama ni ya nini, na ndugu yako yuko ananunulia wapi? Wapi hawa kama walivyo? Wapi? Yes. Era kitu gani? Wakati wewe huko unatafuta upate 50,000. Upate 20,000 uanze kukaanga karanga. Lakini kuna mtu kule anatoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Endelea. Mwenye kufurahiwa na watu anafurahiwa na watu. Udhaifu. Udhaifu. Usikiza sasa udhaifu wako. Haishi kwa sheria. Uishi kwa sheria. Sasa wewe mwanamume, wewe chagua mwanamke wa kumuoa. Amen. Sasa mke wako damu yake aishi kwa sheria. Aishi kwa sheria. Unaambia saa 12 nataka nikuone hapo. Hey. Waje kuna mwanamume mwingine anauliza ndani. Hivi kati ya mimi na wewe nani mwanamume ndani? Kuna kipindi unao kujua kama ni mwanamke au mwanamume. Ndio. Unataka kunipanda kichwani wewe? Halo. Amen. Halo. Amen. Hafu mwanamke apigwe kofi, anapigwa kwa kitenge. 10,000 usoni. Halo. Amen. Mwanamke naye unanganya anapigwa. Mwanamke apigwe. Yes. Mwanamke apigwe, mimi nikwambie tu ukweli. Ndio. Amen. Watakungata-ngata. Yes. Watakupiga kucha. Ndio. Endelea msomaji. Udhaifu, waishi kwa sheria. Hana sheria zinazomfunga. Mwepesi kubadilika. Ni mwepesi kubadilika. Sasa ndio mnapangania mipango. Ndio. Ni mwepesi wa nini? Kubadilika. Wewe rafiki yako ikoje? Nianze. Mwinjilisti rafiki yako ikoje? Mwenyekiti wa mama rafiki yako ikoje? Mchungaji rafiki yako ikoje? Shemasi kiongozi rafiki yako ikoje? Upate nyota yako, upate maisha yako. Amen. Maisha ni roho. Ndio. Maisha ni roho. Yes. Yes. Kwapo mimi kweli sifikiri. Amen. Amen. Shaka mchungaji tena muuliza pepo. Toka, haga wewe, haga. Ukamwambia mchungaji wewe, unaambia pepo hage. Vipi unaona mimi nataka mayai. Nikamwambia niwe pepo hiyo. Nataka mayai ndio tumwache mtu huyu. Afu na nyinyi mlio hapo dirishani mkitoka tutawa. Unamwambia pepo hivyo. Unashindwa kukakamata. Ukanyonga. Ukakanyaga. Amen. Unajua mamlaka iliyo ndani mwako anapoishi ndani mwako. Hadi wewe hata mashetani yakilitaja jina lako hivi. Yes. Yakikutazama hivi. Ndio. Yasi ule msiguse. Amen. Amen. Tutaungua. Amen. Amen. Nakumbuka wakati nafanywa majaribio mimi na babangu wa kiroho. Yes. Akayaruhusu mashetani yanipeke. Ndio. Yanipeleke kuzimu. Alafu pale kwa sababu mimi ni darubini. Yes. Kama hujanielewa nikwambia wewe watu mambo ya kimwili utakukuta. Amen. Yesu asifiwe. Kwa kuwa mimi ni darubini nilipokuwa pale katikati yao. Yes. Alipiga hiyo ngome. Ndio maana tutakuja kupata kuzimu mpaka zeni. Amen. Ali kuna watu wewe Mungu anakuruhusu ukamatwe kabisa na mashetani. Ndio.
Shida ni mbegu. Shida ni mbegu. Ulize wewe ni mbegu gani? Wewe ni mbegu gani? Akupe jibu. Wewe ni mbegu ya Mungu au mbegu ya mwanadamu au mbegu ya shetani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nakumbuka miaka 14 iliyopita Bwana akaniambia shetani anatengeneza mbegu ya mwanadamu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana akaniambia watu wengi vizazi vitakavyokuja watakuwa ni mali jununi. Yaani atakuwa ni mtu nusu shetani au nusu jini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ujui atakaye kuoa au ujui aliyekuoa. Yes. Ujui wewe ni nani? Paulo anasema ninalotaka kulitenda silitendi, nisilolitaka ndilo ninalolitenda. Akasema si mimi bali ni ile dhambi na ukanda ni mwangu. Maana yake shetani anajua kwamba mtu huyu akiwa ni mbegu ya Mungu atafanya mambo makubwa kwenye dunia. Sasa dawa tuichafue hii mbegu. Unaitafutwa ni wewe, kizazi cha 4, cha 3 na cha 4. Kwa babu yako, bibi yako wanakamatwa katika ulimwengu wa roho. Ili wewe usije kuwa tajiri, wanapiga uchumi wa babu yako, wanapiga uchumi wa baba yako. Uweze ukasoma, uweze ukafika kokote. Lakini Bwana akaniambia akasema nahitaji uambie watu wajitengenezee ufalme wao. Ndio. Kwa kuwa Yesu yeye ni mfalme wa wafalme. Maana yake ili ufalme wa Bwana Yesu uwe mkubwa, basi wewe lazima uwe mfalme. Wanawake ni mabarikia, barikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe ni mwanamke, jipigie makofi kwa maana wewe ni barikia. Hata kama jamii iliyokuzunguka haijui barikia ulionao, Mungu anajua. Na mimi Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, shetani kitu anachokifanya, anapiga uzao wako. Amen. Edison nisome kitabu cha Mwanzo sura 6 kuanzia mstari wa 1 mpaka 14. Shetani akikupata kwenye uzao. Shetani akikupata. Yes. Kumaliza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Kuanzia mstari wa 1. Ndio. Neno la Mungu linasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike Kumbuka tunazungumzia hii siku leo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliowaona hao. Wana wa Mungu wakawaona hao. Binti za wanadamu. Binti. Sio mwanamume. Binti wa mwanadamu. Ya kuwa ni wazuri. Wakajitwalia wake. Sio mke. Wake maana wengi. Wowote waliowachagua. Bwana akasema. Roho yangu hai. Kwa kwanza anasema kwamba mwanadamu alizaliwa na mwanamke. Mwanadamu alizaliwa na mwanamke. Kuna kitu unatakiwa kukizaa. Yes. Haleluya. Amen. Siku zake za kuishi si nyingi, zimejaa. Yes. Ani cha kwanza siku sio nyingi. Cha pili zimejaa. Ndio. Wewe uliposema nikiolewa nitafurahi, je, ulipoolewa ulifurahi? Uliposema nikiwa mkubwa nitafurahi, hayo umekuwa mkubwa, umefurahi? Unakuja kugundua shetani alianza kukuwinda hapo. Ndio maana kuna watoto walipozaliwa kwenye familia, wazazi waliachana. Mzazi mmoja alifukuzwa kazi, mzazi mwingine alikufa. Kwa nini? Ili hiki kilichozaliwa kisisome. Hiki kilichozaliwa hiki kisitumize kusudi la Mungu duniani. Hiki kilichozaliwa hiki
Ishi kama Mungu anavyotaka. Amen. Jichapie makofi. Yes. Hallelujah. Amen. Nahitaji kitambaa. Kitambaa. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, kitu anachokifanya shetani ni kuumba uzao wa kweli. Ili taifa lisimame, lazima sio mbegu zilizopo ni za giza. Ndio. Kama mbegu zilizopo ni za kuzimu. Ndio. Kama mbegu zilizopo hazitendi haki, Mungu anaweza kuangamiza wote kwa sababu ya viongozi. Wewe unaandika, utasoma Danieli sura 9. Amen. Wewe ukatuendelea. Sema. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazana ana waliposhiriki nao. Leo nimesikia washiriki tendo la ndoa, amka toka yeye. Mungu kwa jina la Yesu ninafuta maroho yote hayo, imeisha. Wewe kuna mbegu unatengeneza ya kishetani, ya majini. Wengi tumefundishwa kwamba kuna majini maaba, si ndio hivyo? Kwa taarifa yako nakwambia wapo na wachawi maaba. Yes. Ani mchawi yeye ni kuroga, yeye anaenda kuzini na wake za watu. Yes. Ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana tunaona kwenye swala la ndoa kumekuwa na marumbano makubwa, ndoa isimame. Yes. Mimi nilijiuliza swali. Ndio. Kwa nini siku Sara anakufa, Ndio, Ibrahimu anachukua mali zake zote na mkabidhi Isaka, afa anamuoa mwanamke mwingine anaitwa Ketura, afa anatengeneza familia nyingine. Lakini wakati Sara yupo, ajili yupo, vurugu ilitokea. ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini mwanamume akiwa hajapata pesa atafuti mwanamke mwingine? Hapo. Akishapata hela tu shetani anamletea wewe hapa. Yes. Yule ni mama wa nyumbani, ila huyu ni kutoka. Ndio. Yes. Sio kana kwamba anaenda kumfuata, anapenda, amejikuta ameshaingia. Kutoka imeshindikana. Ukienda tu mimba tayari, kule ana mtoto, huko ana watoto, kutoka anashindwa, kuendelea mbele anashindwa, anabakia tu amekata tamaa, anawahi kufa. Yes. Wanawake mmepewa karama maisha marefu. Amina. Wanawake mna karama maisha marefu. Amen. Mwanamke acha kuwaza kufa, haufi. Amina. Haleluya. Amen. Tunahitaji kutengeneza taifa bora, taifa zuri. Yes. Lakini nani atakayesimama kwa ajili hapo ya watoto wetu, ya mabinti zetu? Kumbuka vita iliyoko hapo, wana wa Mungu wameona mabinti za wanadamu. Yes. Yeremia anasema wamama wafundishwe wabinti kuomboleza. Amen. Unaelewa hiyo vita? Amina. Yaani vita iliyopo, shetani anatengeneza na kupiga binti, alafu shetani yoyo anafunga uchumi wa mabinti, shetani yoyo anapiga uchumi wa vijana. Hapo. Huyu anakumbuka nilikuwa napiga ngome moja. Ile ngome kasemaje, tutahakikisha vijana wote wanakosa hela. Yes. Afu mabinti wakosa kuwaoa. Hiyo vita ilishaanza tangu mwaka jana mwezi wa 3. Amen. Vijana wa kiume hawana hela. Amen. Maisha yamekuwa ni magumu. Yes. Na wakijiuliza hata wao wenyewe wajui kwa nini wamekosa hela. Kazi wanafanya kwa bidii. Ndio. Elimu wanazo. Yes. Amen. Wamekabidhiwa na vitu wameweka ndani. Ndio. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Binti anabidi akubali tu kuzana hata nisipomalizia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini ni mpango wa kuzimu. Kuhakikisha mabinti ambao ni ndio wamama wa kesho hawataweza kuwafundisha mabinti wengine kuomboleza. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio maana leo hii binti siku zote tena kusema usije ukakubali kukopwa. Amina. Amen. Narudia tena, binti usije ukakubali kukopwa. Amina baba. Jua
ujiweke kuwa wa thamani. Yes. Hata huyo kijana anayesema kwamba mimi nitakulipia, ndugu, Ndio. ushanunua nguo za kike, uzuri nyewe wa mama ameshanunua. Yes. Hivi machinga akikopesha nguo, unaweza kumlipa kwa haraka? Hapana. Kwa nini usimlipe kwa haraka? Sababisha. Ushachukua bidhaa. Hello? Amen. Usije ukakubali kukopwa. Yes. Narudia tena. Na kijana asije kwako, akomeni peleke ukweni, afike kwa baba mkwe. Baba mkwe, mimi najua kunena kwa lugha. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninaongea kitu ninachokijua. Ndio. Ikiwa Yakobo ndio Israeli, Yes. alikwenda kwa mchomba wake ambaye ni mzee Labani. Ndio. Alipotaka kupewa mke, mzee alimwambia tumika miaka 7. Yes. Hello. Amen. Uzao. Ndio. Mbegu. Shida ni mbegu. Amen. Shida ni mbegu. Ndio. Sio kila mwanamke wa kuoa. Yes. Sio kila mwanamke wa kuoa. Ndio. Kweli kabisa nakwambia. Amina baba. Sio kwenda kule sokoni umeenda kwa eneo unapigia simu. Jamani msinitafuta nimeolewa. Umeolewa wewe, umebebwa tu wewe. Yes. Msanii umewekwa ndani, umewekwa kama kochi tu, mbona wewe una thamani wewe? Ndio. Kwa mkutano mwanamume ngumi zikilika na kuuliza ulikuja na nini hapa? Mlikutana hapa na ndio about kwenu. Amen. No. Huu ni kweli mchungu. Nikwambia tu kweli. Sio nataka kufundisha. Bwana sasa vipi? Amina. Kwa ajili ya taifa. Yes. Lazima tupate watu ambao watakuwa na msimamo. Hasa kwa mabinti. Tena kumuuliza Lawi na Simeoni ikifika mbinguni, kwa nini walikwenda kuua wanaume wote wa mji ule? Bwana Yesu asifiwe. Dada yao Dina kachukuliwa. Dina mtoto wa Yakobo. Yesu aliaga Yakobo alikuwa na watoto 12, kwa nini 13? Huyu wa 13 huyu alikuwa ni binti. Yes. Dina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema kwamba sisi hatuwezi kuchanganya mbegu. Sisi hatuwezi kuchanganya mbegu. Unatoka tu unashangaa tu dada yako ameolewa. Yuko vijijini kule anateseka wewe hata kupigia simu hamna. Kunaendeleaje huko? Ndugu wenyewe mmekaa hivi. Baada mkaa hivi. Umoja ni nini? Nguvu. Ni nguvu. Yesu. Leo shetani ameondoa upendo kwa wengi. Yes. Wasomi wanasema ukitaka kumla tembo mle kidogo kidogo. Yes. Mjikutanie ndugu nyie ampe ndani. Kwa sababu shetani ameshavuruga mbegu. Yes. Mbegu. Hata ukiona mtu ameingia kwenye hatua ya kuona wivu, ayabakiza daraja hilo Moja. na kuwa mchawi. Yes. Wewe uko kwenye daraja gani? Ukiona una wivu, Ndio. ujue umebakiza daraja hilo Moja. na kuwa nani? Chawi. Mungu atusaidie. Sana. Isikia kuomba kupiga mbegu. Kuna mbegu ambazo hazitaki kuishi kwenye dunia hii. Zipige baba, zipige. Kuna mbegu ambazo zikiishi duniani hapa, Ndio. hadi bora tukubali Mungu akuponde ponde, akufinyange, akutengeneze. Kabisa. Kuna mbegu haitaki kuishi duniani hapa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uwe ni wewe Ndio. kwamba ulizaliwa hiyo mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni ili Mungu leo akubadilishe wewe mbegu ya Mungu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima tuifike kipindi ukubali kwamba mimi sio mbegu ya Mungu. Yes. Ila nahitaji Mungu Ndio. anibadilishe nifanye kwa mbegu yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aliwaponya ni aje? Na kuponya. Yesu. Watu wengi sio mbegu ya Mungu. Mimi nakwambia kweli. Ndio wao wanatumia nguvu kubwa sana ya kuokoka. Amen. Waje kuona wewe unatoka kutubu hapo hapo. Unatoka tu hapo hapo kama ni kijana unakutana na mlembo unasema jamani kisu hiki jamani baba utanisamehe. Ndio. Unajiuliza imekuwaje hii? Unatoka kutubu hapo hapo. Yesu. Unamaliza tunasikia simu yako. Baby, nimekutumia 1,500,000. Hapo. Unawaza vipi? Hapo. Unaangalia. Unakumbuka shetani pale shetani ashaingia. Kumbuke mtu wa Mungu alikwambia, usitoke Misri mikono mitupu, takeni vitu kwao. Hapo. Kula. Toa zaka. Yes. Sasa ikija kutokea sasa, umetoka ngoja nipigie simu. Baby, hello. Nitakupigia baadaye. Niko kule kitu nataka nikwambie. Uliona 1,500,000? Huko kuna 3,300,000, ngoni mko ndani 5,500,000 uje uchukue. Huko kwenda kuchukua. Huko
kuchukua. Hapo. Huko kwenda kuchukua. Unafikia baba ningefanyaje? Mimi nimefika tu akafunga mlango. Wewe ulikuwa unatakiemo. Hapo. Usingekuwa unatakiemo. Usingeenda. Nataka dawa. Hapo. Yes. Ruka juu ya meza hapo. Ruka juu ya kitanda. Unamkamata unachana shati lake. Wewe. Anakwambia wewe ni mwewe. Unaambia nataka dawa. Hapo. Ruki hapo ni. Ruki hapo. Hapo. Wewe ungeona pamoja. Hapo. Amina. Mbegu! Mbegu ya Mungu, mbegu halisi tunahitaji leo. Amen. Hali ya chia mbegu, wapo ambao ni mbegu. Yes. Tunahitaji mbegu halisi. Amina. Mbegu. Nani yupo tayari kupondwa kufinyongwa upya? Nani yupo tayari kutengenezwa upya? Ili ufike pale kusudi la Mungu, lazima ukubali kutengenezwa, lazima ukubali kufinyongwa. Mungu aliniambia uumbaji unaendelea. Ndio. Mbegu. Mungu anasema wewe ni hekalu, atakile liwe hekalu hili ni hataribiwa. Yes. Shetani amekuharibu, ameharibu mwili wako, ameharibu maono yako, ameharibu kila kitu chako. Mbegu! Ndio. Mimi nataka leo mbegu. Mbegu. Amina. Mbegu. Yes. Nilimwambia Bwana hata kama mimi sio mbegu yako, nahitaji unifanye kuwa mbegu yako. Amina. Ombi nimeomba ni muda. Supereo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe Bwana nifinyange. Ndio. Finyange. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Soma Zaburi ya 51 mstari wa 5. Zaburi 51 mstari wa 5. Amen. Mbegu. Wewe ni mbegu ya wapi? Kwa nini mashetani wanakushika na kukutesa virahisi? Karibu msomaji. Neno la Mungu linasema, Tazama naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu unachelewa, ngoja. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Yani mama yako alichukua mimba, alichepuka. Hapo. Yes. Amen. Huyu ni Daudi. Ndio. Kwa wataalamu wanajua kabisa huyu Daudi huyu unamzaa Yesu, Mungu ataka kutujibu tu vizuri. Yes. Wewe sasa hivi? Amen. Hii unajua hii? Ndio. Wanapokuwa kwenye semina niliwafundisha kitu. Amina. Hapa Daudi anasema naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alichukua mimba hatiani. Yes. Ndio maana mzee Yesu anajua kabisa. Anajua. Leta watoto wako, analeta wale 7. Yes. Watoto wako wamesha ndio hao, ndio hao. Mambo hayapo sawa, Samuel kashtuka, nimeonaje yule. Amen. Wameisha kweli? Yes. Ndio maana tuna Daudi asili yake alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Amen. Sasa yeye akaja naye kapanda juu ya gorofa baada ya kwenda vitani, kaona Bathsheba anaoga. Hapo. Kapita knife. Hapo. Niletee mwanamke. Kaingia kwake usahau hapo. Amen. Nani kapatikana hapo? Sulemani. Alioa wanawake wangapi? Hapo. Buku. 700 wa halali, 300 mawala. Hapo. Asuria. Hapo. Wewe mako mwanamke kamoja unalalamika. Hapo. Nani kudanganya mwanamume anatulenga na mwanamke mmoja? Ujue wana hela. Ukiona mume wako anakuheshimu, akuoneshi yale mambo yake yale, mwite mfalme. Amen. Unasikia? Amina. Mwite nani? Mfalme. Katika ulimwengu wa roho, uzinzi Yes. ndio kipaumbele. Ndio. Shetani anatoa gharama kubwa kwenye uzinzi. Yes. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema ukinikataa mbele ya dunia hii iliyojaa dhambi na uzinzi, nami nitakukataa mbele za Mungu na malaika zake watakatifu. Maana shetani alichokitaka lile neno, neneni sikuwajua nini. Wewe ni mbegu gani? Lazima tukubali kubadilika watumishi. Amen. Amen. Wana wa Mungu lazima tukubali kubadilika. Amina. Lazima tukubali kurudi. Yes.
mwizi, hali shetani ni mvurugaji. Akiingia kwenye mwili anaweza kavuruga ukashangaa tu meno anakuuma, mara masikio anakuuma, mara mgongo anakuuma, mara hali ni mvurugaji. Akishaingia tu mwizi haji ila kuiba, akishindwa kuiba anachinja, akishindwa kuchinja anaua. Tayari sana. Soma Isaya. Ndio. 42. Isaya. Isaya 42. Asa mstari wa 22 na 23. Twende hapa. Amina baba. Isaya 42. Kuanzia mstari wa 23. 22 anze. Kuanzia 22. Na Mungu linasema. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Wewe msomaji. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Na kutekwa. Wewe umeibiwa nini? Hapo. Ani tunaanzia kwenye mwili wako sasa. Umeibiwa nini? Umeibiwa nini? Lazima ujue kuna kitu hakipo sawa. Ndio baba. Mungu akikuchunguza, Mungu ndio ni Mungu mimi. Huyu kuna kitu shetani kesha haribu. Shetani wapiki. Yule ni mharibifu. Akipita anafanya uharibifu. Amen. Shetani kwako ameiba nini? Lakini watu wao ni watu walioibiwa na kutekwa. Nani kakuteka? Wewe ni mateka. Ndio maana ukipata hela zinaisha zote. Ndio. Ukipata watu wazuri unawapoteza wote. Hapo. Ukikani wewe ni mateka, mfungwa tangu lini akamiliki? Lakini wote wamenaswa katika mashimo. Wamenaswa kwenye shimo. Maana kwa duniani upo na kwenye shimo upo. Halo. Amen. Wamefichwa katika magereza. Sasa wao wamefichwa kwenye gereza, nani atakuletea kazi? Nani atakuletea biashara? Nani? Wamefichwa katika magereza. Wamekuwa mawindo. Wala hapana aokoaye. Wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka. Tunaanza kwako kwanza. Lazima uanze kujiokoa wewe kwa kuiamini damu ya Yesu. Amen. Si Mungu anasema atakuokoa wewe na watu wa nyumbani mwako. Ndio. Kuna familia hawaokoki wokovu wa kweli. Amen. Wameruhusiwa na shetani kwenda kanisani, kutoa sadaka, kufunga, lakini hakuna kuokoka kwa kumaanisha. Hakuna kusali kwa kumaanisha. Ndio maana ataenda kanisani na dhambi anafanya, ataimba na dhambi anafanya, atafanya chochote kizuri kabisa. Chakula jiulize, huyu ni Yanga, huyu ni Simba, mbona simuelewi huyu? Hapo. Mungu akasema, wewe sio moto wala sio baridi. Wewe uko vuguvugu, wewe sikuelewi. Kila kitu unachokiona kimeandikwa. Anasema, wamekuwa mawindo. Ani unawindwa. Ani hata kile kidogo ulichonacho unatakiwa unyang'ane. Sasa wewe ni mbegu ya nani? Unajijua wewe mwenyewe. Kuna vitu ambavyo unajikuta, mbona mimi zamani sikuaga muongo, lakini sikuwa muongo. Mpaka unajiuliza kabisa unamdanganya. Mbona sasa wewe sikuwa hivi? Nani ananielewa kitu ninachokisema? Amen. Hadi hapa ninatumia nguvu kubwa ya kukufundisha. Sitaki kufanya nihubiri. Wala nikihubiri hapa hayata kukaa. Nataka hili neno likae. Wewe ni mbegu ya nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Endelea. Wala hapana aokoaye. Wala hapana. Wamekuwa mateka. Wala hapana asemaye rudisha. Wewe lazima leo useme rudisha tumbo langu. Amen. Rudisha miguu yangu. Yes. Rudisha kichwa changu. Yes. Rudisha moyo wangu. Yes. Kuna watu mpo hapa lakini hamna mioyo. Amen. Mioyo ya wanyama. Ndio. Danieli sura 7 mstari wa 6. Mstari wa 14. Amina baba. Anzia hiyo kwanza. Danieli sura ya 7 kuanzia mstari wa 4 na mstari wa 14. Mstari wa 14 sura ya 4. Naanza kwanza Danieli sura 7. Danieli sura 7 kwanza mstari wa 14 na Mungu linasema, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Lengo la Mungu ufanyaje? Mungu amekuumba ili ufanyaje? Umtumikie. Ili ufanyaje? Ni mtumikie. Je, unamtumikia katika roho na kweli? Hapo. Ukisoma Biblia inasema hivi, waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na watu kama hao Baba anawatafuta. Je, nikuulize swali.
unatafutaga kitu kilichopo au ambacho hakipo? Ambacho hakipo. Halo. Amen. Lazima uabudu halisi. Yes. Unaabudu nini sasa? Swala linakuja. Sio kwenda kanisani. Ndio baba. Swala sio kusali, unaabudu nini? Yesu akamwambia mwanamke, nini unaabudu msichokijua? Ndio. Mwanamke alimuuliza swali, watu usema kule Yerusalemu ndio umetupasa kwenda. Yesu akasema, ninyi mnaabudu msichokijua. Na uokovu unapoka sasa kwa Wayahudi, unaendea kwa mataifa. Yes. Wayahudi wakanyang'anywa uokovu. Leo tumepata neema. Ndio. Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya 12. Yohana sura ya kwanza, sura ya 12. Amen. Neno la Mungu linasema, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanya. Watu wengi hamna uwezo. Wale shida ni uwezo. Aliwapa uwezo. Kufanyika watoto wa Mungu. Wa kufanyika watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Ukimwamini tu jina la Yesu unapewa uwezo. Amen. Mstari 13 anasema, ndio waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, ndio nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee. Unaona hiyo? Atokaye kwa Baba. Neno ni Yesu. Amen. Sasa kuna neno ambalo nimekwambia, pokea gari. Lazima gari ulione katika ulimwengu wa roho na lije katika ulimwengu wa mwili. Amina. Nikuulize swali mwana wa Mungu. Yes. Au maisha unayoishi mpaka leo, unatumia nguvu kubwa sana ya kuishi, unajua? Ndio. Yes. Unatumia nguvu kubwa sana. Ndio. Yes. Nguvu kubwa sana. Unaishi wapi leo? Samsoni ifika kipindi akawa na saga ngano. Kama jinsi unavyoenda kazini, ule mzunguko wako unarudi, yaani unakwenda kufanya kazi afu unarudi na madeni, unarudi unadaiwa. Badala upate unarudi unadaiwa. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo roho mbaya. Nakataa hiyo roho mbaya. Nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea kusoma. Anasema, mstari 19 anasema, Yohana mstari 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Amejaa neema na kweli. Amejaa neema na kweli. Twende Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 17. Amen. Itakusaidia, hii itakusaidia sana. Mwanamke itakusaidia hii. Sawa? Yes. Amen. Watoto wako waweke sana mbele za Mungu, watoto wako. Amen. Anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Umeona hiyo vita? Amen. Joka akamkasirikia yule mwanamke. Kwa nini kamkasirikia mwanamke? Unajua mwanamke ni kiumbe wa ajabu sana. Yes. Narudia tena. Kwa taarifa yako, wewe mwanamke unasema mwanamke ni kiumbe dhaifu, ndugu, umedanganya. Sio kweli, sio kweli. Mwanamke ana nguvu. Yes. Nakwambia kweli, mwanamke ana nguvu. Amina. Ndio maana Biblia inakwambia hivi, ishini na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Kwa akili. Nisikilize sasa muombaji. Yes. Mke wako usiishi naye kwa maombi kwamba sisi na hivi, ishi naye kwa akili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ukiweka utumishi kwenye mke, utamkosa. Yes. Mwanamke. Amen. Mwanamke. Amen. Ngoja nikwambie kitu. Ndio. Shetani anajua wewe ukishakula vizuri, Yes. ukavaa vizuri, ukalala pazuri, Ndio. moyo wako umeungamanishwa na madhabahu ya mbinguni, yani kiti cha Mungu. Yes. Kwa shetani kitu anachokifanya ni kuvuruga moyo wako, maisha yako. Nielewe hiki ninachokisema. Amen. Wa mwili unaweza ukanielewa, ila rohoni ndio Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alishetani anajua mioyo ya wanawake wote imeungamanishwa na Mungu juu mbinguni. Ndio maana watengo wanasema mwanamke ana moyo wa Mungu, ana moyo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu gani? Mwanamke ndio amebeba dhamana ya kumleta mtu duniani. Amen. Ni kweli
kweli watu wote wanaishi kwenye viuno vya wanaume. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini mwanamke kwa kuwa ni benki. Yeah. Mwanamume anatoa zile mbegu zake anaweka kwa mwanamke, mwanamke anazizalisha. Yes. Anazikuza. Mtoto anazaliwa, mtumishi amepatikana, tajiri amepatikana, daktari amepatikana, heshima amepatikana. Shetani kitu anachokifanya, anafunga matumbo ya wamama. Hata kama utazaa, usizae yule mtoto ambaye Mungu alikuwa anamtaka, anaharibu uzao wako. Ndio. Anaharibuje? Kwa kinywa chako umetegwa, kwa maneno yako umekamatwa. Mbwa wewe. Haya, mimi nikipita nikakuita mama mbwa, habari yako? Nakosa. Nina makosa? Tuone sura hii kama na baba yake. Kenge wewe, nikuita mama kenge nakosea? Kwa mdomo wako unaumba. Waliokuwa Alhamisi niliwafundisha kwamba usimuite mtoto wako mtundu. Yes. Mtundu kiroho ni hadi kiroho na kimwili. Kimwili ni mti. Ule mti kiroho sasa huwa wanapenda misimu. Misimu ndio wanakaa kwenye ule mti wa mtundu. Mtoto mtundu huyu. Hapo. Sasa misimu wakija kukaa kwa mtoto wako wana makosa? Hapana. Wewe umewanenea watoto wako bwana ngapi? Nyingi. Wewe ni damu gani kwanza? Wewe ni group O? Yes. Kama ni group O, unajijua tabia zako, udhaifu wako? Hapana. Unajua udhaifu wako? Nani anajua udhaifu wake? Nimeshaandaa, mimi somo nilishasoma, nilisoma huko South Africa hiyo miaka hiyo. Leo nikasema, hebu msomaji nishikie ile na ile niliyokupa ile. Huyo wewe nisonika simama wewe nisomee ile pale. Tutaanza na group O. Ujue udhaifu wako, ujue na uzuri wako. Anzia hapo. Kwa sababu ya muda kuna watu nimeambiwa wanatoka haraka. Amen. Karibu. Anza kwanza kutaja yote. Amina. Ndio. Nianzie huko juu baba. Anzia huko juu kidogo tuwape mtasari. Amina. Wape yote. Physiology and counseling, saikolojia na ushauri. Wajue watu katika aina za makundi yao. The first one is sanguine, the second one is choleric, and the third one is melancholic, and the fourth one is phlegmatic. Anza kusema kwanza huyo mmoja. Amen. Kiswahili ni O. Sanguine ni group O. Na choleric ni group A. Na melancholic ni group B, AB. Na phlegmatic au nikupa upite haraka. Mpe huyo upite haraka. Unaona muda ni haraka hapa, nataka tupige, tukomboe nyota, tukomboe roho, tukomboe nafsi, tukomboe mioyo, tukomboe maisha. Tupite dakika ndani ya dakika 15 tuko tumeshapita, tumevuruga kila kitu. Afa hii ulipeleka gapi? Si nilikupaga wewe? Ulipeleka. Itafute uwe nayo. Ufundishe watu wajijue. Sawa? Amen. Anza pale mwanzo kule. Ipo hapa tu. Mimi nitaongozwa na Mungu peke yake. Amen. Naitwa mtu wa nani? Mungu. Naitwa mtu wa nani? Mungu. Anayeongoza mimi Ni Mungu. ni Mungu tu. Yes. Ukimbeba Mungu, utaniongoza Bwana mepesi tu. Yes. Si Mungu uliyembeba ananiongoza. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu mimi ukisema uniongoze, Ndio. utarajia vitu hivyo? Viwili. Cha kwanza maswali. Yes. Hivi mchungaji unatupeleka wapi? Ndio. Nani nimtolee mfano? Hapa ni Edison. Edison. Wewe ndio mchungaji. Mpe maiki.